Naomba waandishi wa habari, ikiwapendeza, wakati wa kutoka hapa tubieni njia hiyo, alafu mrejee mjini, na kwa sababu mabasi yapo yatawapeleka, mtaona kazi nzuri inayofanywa na serikali. Lakini sehemu ya pili ni ya Ihumwa, bandari kavu, Matumbulu hadi Nala, kilomita 60. Ujenzi wake umefikia 85%. Kwa ujumla barabara hizi tunakwenda kuzimalizia kwa 100% katika bajeti ya serikali inayoanza tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Pamoja na kwamba ni bajeti ya uchaguzi, lakini hatuwezi kuacha huduma zingine. Kwa hivyo tunakwenda kumalizia kazi hii kubwa ya ujenzi wa barabara ya mzunguko katika jiji la Dodoma ili tuondoe changamoto ya foleni ambayo inatusumbua kwa sasa. Lakini kazi nyingine kubwa ambayo inafanyika katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma ni ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato. Tunajenga uwanja huu kwa sababu tunatambua hapa ni makao makuu, patahitaji ndege kubwa kutua katika jiji hili, na huduma nyingi ambazo uwanja wetu uliopo sasa, baadhi ya ndege haziwezi kutua na huduma nyingi haziwezi kupatikana kwa sababu zinahitaji uwepo wa uwanja mkubwa wa ndege. Kazi ya ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa Msalato inaendelea vizuri. Hivi ninavyozungumza utekelezaji wake umefika 87%, na mradi huu wote mnafahamu umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inahusisha ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege, yani runway, barabara za maungio, taxiway, maegesho ya ndege yani aprons, ujenzi wa uzio wa usalama, barabara ya kuingia na kutoka kiwanjani, maegesho ya magari na uwekaji wa taa za kuongozea ndege, ambapo utekelezaji wake unaendelea vizuri. Lakini awamu ya pili utekelezaji wake umekamilika. Lakini awamu ya pili inahusisha jengo la abiria, mnara wa kuongozea ndege na majengo mengine ambayo ujenzi wake pia umefika 53.1%. Nataka niwahakikishie katika mwaka huu wa fedha ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato pia utaendelea, na malengo yetu ni kwamba katika mwaka huu wa fedha ndege zitaanza kutua Msalato. Kuna baadhi ya kazi katika ujenzi wa uwanja huu zitaendelea, lakini kazi hizi hazizuii ndege kuanza kutua katika uwanja wetu wa Msalato, kwa sababu tunahitaji baadhi ya huduma zianze kutolewa sasa. Juzi wakati nikiwa kwenye ndege nikutana na jamaa zangu, wananiambia bwana, hizi Airbus kwa nini tunaziona Dar es Salaam hatuzione Dodoma? Nikamwambia muda mfupi zitaanza kutua Dodoma. Airbus kwa uwanja tulionao, ikiwa full capacity, ikiwa na abiria wote imejaa, uwanja wetu ule ni mfupi, lazima ipate uwanja mrefu. Kwa hiyo uwanja wetu wa Msalato utakapoanza kufanya kazi, Airbus, Boeing, Dreamliner zote zitaanza kutua pale, na tutafurahia uwekezaji mkubwa ambao nchi yetu imeufanya katika shirika letu la ndege la ATCL. Taarifa nyingine ambayo ningependa kuwapa ni juu ya maendeleo ya ujenzi wa bandari. Ndugu zangu, kama wote mnavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka 2023 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA ilisaini mikataba mitatu ya uwekezaji na kampuni ya DP World MEA FZE ya Falme za Dubai. Mkataba wa nchi mwenyeji, mkataba wa upangishaji na mkataba wa uendeshaji, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuifanyia mageuzi bandari ya Dar es Salaam ili kuiwezesha kuwa na ushindani kikanda na kimataifa na kuiwezesha bandari yetu kutoa huduma kwa ufanisi wa hali ya juu. Sasa najua katika siku 2-3 kumekuwa na maneno mengi, uwekezaji ule, uwekezaji ule, uwekezaji ule. Mimi ndio msemaji mkuu wa serikali. Nataka niwaambie wote wanaotumia majukwaa, simalizi neno la mwisho, kupotosha serikali ipo na itakuwa inatoa ufafanuzi wakati wote. Moja kati ya mambo makubwa na mazuri yaliyofanywa kwa maono na umahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni uwekezaji katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Na kwa sababu siku 2-3 yamezunguka maneno, nitarudia kusema manufaa makubwa na faida kubwa tunazozipata kutokana na uwekezaji kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Na ningependa hili jambo lieleweke. Kwenye mambo haya ya msingi itakuwa bumper to bumper, data kwa data. Ni lazima Watanzania wapate tafsiri sahihi. Natambua kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni vizuri Watanzania waende kwenye uchaguzi wakiwa na taarifa sahihi ili wafanye uamuzi sahihi kwenye uchaguzi. Sasa naomba ndugu zangu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, katika kipindi cha kuanzia Januari mpaka Disemba mwaka 2024 kampuni ya DP World
ambayo uwekezaji wake ulikuja na maneno mengi yaliyotulazimu tusilale kutoa ufafanuzi, imefanya uwekezaji wa awali katika maeneo mbalimbali ya uendeshaji ili kuongeza ufanisi wa huduma za bandari, na uwekezaji uliofanyika katika kipindi hiki nilichokitaja ni wa kiasi cha shilingi bilioni 214.42. Yamefanyika mambo gani? Kwanza, umefanyika uwekaji wa mitambo minne aina ya rubber tired gantry crane. Mitambo hiyo imegharimu kiasi cha shilingi za Tanzania bilioni 96. Mitambo hiyo ni mahususi kwa ajili ya kuhudumia shehena ya makasha kwa ufanisi na kasi kubwa zaidi. Kabla ya uwekezaji huu, TPA ilikuwa na mitambo miwili tu, na sasa jamaa wametuletea mitambo 8 na mahitaji sasa yamefikia 100%. Maana tulikuwa tunahitaji mitambo 10. Ya TPA ilikuwepo miwili, jamaa wameleta 8, sasa tuna mitambo 10. Ushushaji wa makasha kama nitakavyowaambia sasa hivi sio kwa foleni. Meli inakuja, inapaki, muda itakaotumia ni ule wa kushusha makontena. Nikisema makasha na maana ya makontena, wa kushusha makontena. Baada ya hapo inaondoka, hakuna kukaa kwenye foleni. Lakini pia jamaa wamefanya ununuzi wa mitambo mingine miwili, na hii ni mitambo inaitwa ship to shore gantry crane. Mitambo hii mipya ni kwa ajili ya kutumika katika kitengo cha makasha cha bandari ya Dar es Salaam. Ina thamani ya shilingi bilioni 115. Imewekwa pale na inaendelea kufanya kazi. Lakini pia wamenunua inaitwa terminal tractors. Kampuni ya DP World imefanya uwekezaji kwa kununua mitambo mingine mbalimbali, yakiwemo hayo matrekta 20 ambayo hutumika katika kuhamisha na kusafirisha shehena kutoka sehemu moja ya bandari kwenda eneo jingine. Lakini pia wamenunua tunasema trailers, matela yale kwa lugha ya Kiswahili tunasema matela yale ya kubebea hayo makontena, kuyachukua au mizigo mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wamenunua 31 ambayo yanatumika kuhamisha hizo shehena. Sasa sambamba na uwekezaji huu, jumla pia ya majenereta yaliyofungwa pale ni 7. Uwekezaji huu kwa pamoja umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 13. Nimeamua kuyataja haya ili watu wasifikiri kwamba tunaposema mageuzi yamefanyika na uwekezaji umefanyika mkubwa wa bilioni 214 ni maneno tu. Tunataka tutaje na vifaa ili waone. Lakini moja kati ya maeneo ambayo yanaleta changamoto kubwa ni eneo la mifumo ya bandari, ambayo ndio ilisababisha ufanisi mdogo sana wa bandari. Kampuni ya DP World inaendelea kusanifu mfumo wa kisasa wa tehama wa kuhudumia shehena. Mfumo huu ni mahususi kwa ajili ya kutoa huduma za uendeshaji. Sehemu ya kwanza ya kazi ya usanifu wa mfumo huu imekamilika na kwa sasa umeanza kutumika, na wateja pamoja na wadau wanapatiwa huduma za DP World. Jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 3.1 zinatumika katika uwekezaji huu. Tumeanza kutumia na matokeo yake tumeanza kuyapata. Sasa hivi kwa watu wanaotumia huduma za bandari, longolongo za subiri kesho zimeondoka, kwa sababu DP World wamekuja na suluhisho. Wamekuja na mfumo ambao umejibu changamoto ambazo tulikuwa tunazipata. Lakini pia wamefanya ununuzi wa mitambo zaidi ya kisasa na uendeshaji, ambapo katika kipindi cha mwaka huu 2025 kampuni ya DP World imeanza na utekelezaji wa awamu ya pili ya mpango wa uwekezaji utakaogharimu shilingi za Kitanzania bilioni 104. Huu ni mpango utakaohusisha ununuzi wa mitambo mingine miwili aina ya ship to shore gantry crane SSG, ujenzi wa milango mipya ya bandari inayotumika kuingiza na kuondosha shehena mbalimbali bandarini, na maboresho ya maeneo ya kuhifadhi na kuhudumia shehena. Kazi nyingine kubwa iliyofanyika ni kuhakikisha tunashirikisha wadau vizuri katika shughuli za bandari, na matokeo yake ni kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la shehena kutokana na kazi hizi. Kwanza, uwekezaji kwenye bandari yenyewe ulifanywa na DP World, lakini pili, ushirikiano mzuri kati ya mamlaka yetu ya usimamizi wa bandari TPA na wadau mbalimbali. Matokeo yake ni nini? Tumeweza kuongeza shehena ya makasha ambayo yanahudumiwa, yani makontena ambayo yanahudumiwa na bandari yetu. Idadi ya makasha inayohudumiwa na waendeshaji binafsi katika kipindi cha mwaka 2024-25 imefikia makasha ya futi 20, yani makontena ya futi 20, 1,159,000
387 sawa na ongezeko la 28% ikilinganishwa na makasha 900 na 4424 yaliyohudumiwa katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2023-2024. Lakini la pili kubwa, mapato ya jumla kwa bandari kwa mwaka yameongezeka kutoka shilingi trilioni 1.1 yamekwenda shilingi trilioni 1.5. Fidia pia imeongezeka kutoka shilingi bilioni 49 sawa na 4% hadi shilingi bilioni 329 ambazo ni sawa na ongezeko la 36%. Kwa mnaweza mkaona faida kubwa ambazo zimekuja kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika katika bandari yetu. Na jingine niliwaambia hata wakati ule tunatoa ufafanuzi. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yametusaidia baada ya uwekezaji wa DP World, gharama za uendeshaji wa bandari yetu zimepungua kwa karibu 50%. Kama 46 hivi kwenda 47 48. Tumeokoa gharama za uendeshaji kwa karibu shilingi bilioni 500 kwa mwaka. Tulikuwa tunakusanya kama bilioni 800 850 hivi kwa mwaka, lakini tulikuwa tunatumia sehemu kubwa ya hizo fedha, karibu zote tulikuwa tunamaliza kwa sababu ya gharama za uendeshaji wa bandari. Kwa tulikuwa tunaishia kupata mapato yanayotokana na TRA tu. Sasa hivi tumeokoa gharama kubwa za uendeshaji wa bandari kwa sababu tumeleta sekta binafsi, imeleta suluhisho, uwekezaji kwenye miundombinu, kwenye mifumo ya uendeshaji, na matokeo yake sasa nchi inanufaika na uwekezaji. Na yako maneno kwamba uwekezaji huu tumewapa bandari. Naomba kuwakumbusha Watanzania, tumeingia mkataba na DP World, mkataba ambao tukitaka wakati wowote tutauvunja. Mkataba unasema wazi, upande wowote unaweza kuvunja mkataba bila kwenda kwenye vifungu kwa undani vya kisheria. Kwa hiyo wale ambao wamepita kuambia watu kwamba tumewapa bandari moja kwa moja, sio kweli. Hii ni biashara, na bandari ndugu zangu ni biashara. Bandari ni pesa. Na uwezo ukaenda kwenye biashara unaleta siasa. Kwenye biashara ni namba. Biashara inatakiwa ikupe faida. Anayefanya biashara vizuri anapata faida zaidi. Sisi tunafanya biashara ya bandari, tumeendesha wenyewe kwa miaka yote. Faida tuliyokuwa tunaipata tumeiona. Makusanyo bilioni 800 ya bandari na wadau wake pale bandari, bilioni 800 kwa mwaka. Leo hii tumewapa DP World, tumeshafika trilioni 1.5, yani bilioni 1500. Tumetoka bilioni 800 kwenda bilioni 1500. Sasa Watanzania, kipi chema? Tuendelee kubaki tunaendesha biashara wenyewe kwa mapato ya bilioni 800, au tumewaita DP World ama wawekezaji ambao sasa wametuongezea mapato kwenda bilioni 1500 na uwekezaji unaendelea? Tutapata zaidi ya hapo. Huyo ndio Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na maono yake. Hatuwezi kuwa na bandari ambayo kila siku watu wanacheka. Nataka niwaambie Watanzania, kuna mtu mmoja miaka fulani aliwahi kusema, mimi nikipewa bandari ya Dar es Salaam nitaendesha nchi kwa kutumia bandari peke yake. Alikuwa anatuambia kwamba tunachokusanya kutoka kwenye bandari yetu ni kidogo kulingana na tunachostahili kukusanya. Mheshimiwa Rais amezinduka, ita wawekezaji, tumeshaanza kupata pesa nyingi kutoka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho tumekipata baada ya uwekezaji huu ni kupungua kwa muda wa meli kusubiri nangani. Meli zetu zilikuwa zinasubiri nangani kwa wastani wa siku 30. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2023-24. Kabla ya hapo zilikuwa zinasubiri mpaka zaidi ya mwezi. Tulikuwa tunafika mpaka siku 46. Meli zinasubiri nangani, ziko kwenye foleni ya kwenda kushusha mizigo katika bandari ya Dar es Salaam. Uwekezaji huu ndani ya mwaka mmoja peke yake tumefanikiwa kupunguza wastani wa meli kusubiri. Na hizi ni meli zile za mizigo mingine, wanasema general cargo. Zile za makasha zinakuja moja kwa moja, zinatumia siku 3 siku 4 zimeshusha zinaondoka. Hii mizigo mingine meli sasa wastani wa kusubiri nangani kutoka mwaka jana, acha mwaka juzi. Mwaka juzi ilikuwa siku 46. Mwaka jana ilikuwa siku 30. Mwaka huu tumeshusha hadi kufika siku 6. Meli sasa zinasubiri nangani kwa siku 6, zinakuwa zimeshusha makasha yake. Na ndugu zangu waandishi wa habari, hili jambo linaweza likachukuliwa kwa wepesi.
lakini tulianza kupata changamoto ya meli kukataa kuja Tanzania. Wenye meli wanakataa, wanasema tukienda Tanzania tunapaki meli muda mrefu, tunachelewa kufanya biashara. Lakini zaidi ya hapo walikuwa wanatoza kwa ucheleweshaji uliokuwa unajitokeza. Kwa hiyo gharama za bidhaa zinazowaendea Watanzania zilikuwa zinakuwa kubwa sana, kwa sababu mtu anayeagiza bidhaa kuleta Tanzania akisubiri muda mrefu akatozwa kule na mwenye meli, zile gharama alizotozwa anakwenda kuziweka kwenye bidhaa, na wewe Mtanzania unakwenda kuzilipia kwenye sabuni, kwenye nguo utakayonunua, kwenye mafuta utakayonunua, na kila chochote utakachokinunua inakwenda kuongezeka kule. Sasa muda umepungua na gharama zetu pia zinapungua, na ndio maana unaona pia nchi yetu hata mfumuko wa bei uko vizuri, ukuaji wetu pia unakwenda vizuri. Ni kwa sababu kuna hizi afua muhimu ambazo serikali imechukua hatua na sasa zinatuletea matokeo mazuri. Mfumuko wetu wa bei sasa hivi uko kama 3.1% kwa mwaka jana. Sawa, tumefanya vizuri sana kwenye uzalishaji wa chakula, lakini pili, gharama za bidhaa zinazokuja kutoka nje zikija kwa gharama kubwa, mfumuko wa bei pia unaongezeka na inawaletea shida wananchi wetu. Lakini uwekezaji huu umeongeza pia ajira kwa Watanzania. Hadi Machi 2025